Kando na hayo, Khadija Abdullahi Ibrahim, msichana aliye na umri wa miaka 16, anadaiwa kuchomwa na mumewe, amesafirishwa pamoja na familia yake kwa matibabu zaidi hadi hapa jijini Nairobi. Khadija aliyedaiwa kwamba aliozwa kwa lazima, ametajwa kwamba amekuwa akihusika katika ugomvi wa mara kwa mara na mumewe kwa jina la Shariff Isaack, aliyefikishwa mahakamani na vile vile kuwekwa rumande kwa muda wa siku 21 zijazo ili kuruhusu uchunguzi kufanywa dhidi yake. Saida Swale na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Alasiri ya Jumatatu, matayarisho ya kumsafirisha Khadija Abdullahi Ibrahim kutoka kaunti ya Mandera ili kumleta Nairobi kwa matibabu ya ziada yalikuwa tayari. Kupitia ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu na lile la Amref, Khadija akiwa amelala kitandani na maumivu tele, anatayarishwa ili usafiri wake uwe mwepesi. Kisa cha Khadija aliyetajwa kuchomwa na mumewe kilizua mtafaruku kote duniani baada ya picha zisizoangalilika kuenea katika mitandao ya kijamii. Inadaiwa kuwa Khadija mwenye umri wa miaka 16 alilazimishwa kuolewa na mumewe anayefahamika kama Shariff mwenye umri wa miaka 60. Pata habari kwamba Khadija amechomwa, amefichwa kwa miezi 4 na siku 16. Wakati nilipata information, nilitafuta network, alafu nimetoa matakaba, Shimper Fatuma, nimeleta takaba, kutoka takaba, ndo nimebileka Mandera. Tulifika hapa jana usiku, tulikaa jana usiku, tulipata kitanda sahi, na Khadija ameadmitiwa, ndio sasa tunashukuru Mungu. Khadija ambaye kulingana na mjombake, hakusomeshwa, hakutolewa idhini ya kuozeshwa na wazazi wake, ikawa ni ndoa ya kulazimishwa iliyomharibia maisha yake. Amechomwa kwa sababu aliingia kwa forced marriage hata wakati ya kwanza. Si ati marriage anapenda, it's like a forced marriage. So that is vile imepigwa ni hivyo, na amesema amechomwa sana, hata imepigwa sana. Hata hivyo, baada ya harusi yake, Khadija alihamishwa hadi eneo la Shimbir Fatuma, kaunti ya Mandera, ilhali wazazi wake waliishi eneo la Kombardadi. Nilipomuuliza mamake iwapo Khadija alilalamika kuhusu ndoa yake, alikuwa ni mchache wa maneno. Semejiango kwanza ajui, lakini kitoka na elewa na msichana yangu anajua. Mimi zamani imeama kwa takaba, imeishi kwa badadi, na yeye imeama simple, naishi kwa badadi, imekuwa jirani. Sasa imeomba Khadija na akaelewa, anajua namna hii. Jua kwa kimila yetu, hata labda, hata wewe labda wakati wa kwanza, labda anapitia shosho yako ama babu. Hiyo story ilifanyika na babu vile mlisikia, hatukufanyika na sisi, ni babu ndo ameoza. Khadija alifika salama salmin na yuko katika hospitali kuu ya Kenyatta, kitengo cha kuuguza majeraha ya kuchomeka. Familia yake sasa imelazimika kutafuta makao humu jijini ili kufuatilia hali ya afya ya Khadija. Saida Swale, KTN Leo, Nairobi.